kwa habari ya mambo ya kula vyakula vya miungu mingine. Tulianzia pale Hesabu 25 mpaka mstari wa 3. Unasema basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika watu waende sadakani, sadaka walizochinjia miungu yao. Watu wakala chakula, wakaisujudia hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baal Peori, hasira za Bwana zikawaka juu yake. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeona wana Israeli walitoka Misri kwenye nchi ya utumwa, walikoshikiliwa kwenye ule utumwa kwa zaidi ya miaka 430. Mungu akaja akawatoa, na mkono wa Mungu ulipowatoa, walichoahidiwa kutoka ile nchi ya utumwa na mateso na kutumikishwa, Mungu akawaambia wanaenda nchi ya ahadi, Kanaani, nchi iliyojaa asali na maziwa. Wakaambia ni nchi njema. Kwa Mungu anawatoa katika hali ya kutumikishwa, hali ya utumwa, nchi ambayo kule ilikuwa na miungu mingi. Wanatolewa huko, wanapelekwa nchi inaitwa Kanaani, nchi ya ahadi, inaitwa nchi njema, tena yenye asali na maziwa. Kwa walikuwa safarini kwenda nchi ya ahadi, lakini wakafika eneo linaloitwa Shitimu. Haleluya. Israeli akakaa Shitimu. Alipokaa katika eneo linaloitwa Shitimu, Biblia inasema kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Kimoabu, kwa kuwa watu waliwaalika waende sadakani, sadaka walizochinjia miungu yao. Kwa pale alipofika eneo la Shitimu, wakati wamekaa pale, wakapewa mwaliko, wakapewa kadi ya mwaliko, wakaalikwa na Wamoabu. Wamoabu walikuwa ni wale watoto wa Lutu, wakawaalika kwenye sadaka, na Biblia inasema sadaka zenyewe miungu, ni sadaka za miungu. Watu wakala chakula. Baada ya kula kile chakula, ghafla ndani yao, Biblia inasema ikainuka roho ya uzinzi. Biblia inasema watu wakaanza kuzini na wanawake wa Moabu. Biblia inasema hasira ya Bwana ikawaka juu yao. Mungu akawakasirikia. Kiangalia mstari, tazama tu hivi. Sema watu walialikwa sadaka, kwenye ibada ya sadaka. Ni ibada ya kutoa sadaka, ni ibada ya kutolea miungu sadaka. Iliyotolewa sadaka ni miungu, ndio iliyochinjwa ile sadaka. Wakaalikwa watu, walipoalikwa kule wakaenda wakala chakula, wakapata shida nyingine, ikainuka roho ya uzinzi ndani yao, hata wakamkasirisha Mungu. Hasira ya Mungu ikawaka kwa ajili yao. Hasira ya Mungu ikawaka juu yao. Kile chakula kiliwaletea mgogoro kati yao na Mungu, lakini ilikuwa ni mpango wa shetani kuwazuia wasifike pale Mungu alipokusudia wafike, Kanaani. Hii ni roho ya kuwazuia wasifike nchi ya ahadi, kule walikotakiwa wafike wasifike. Kwa hata kama linasuka kule Misri walikotumikishwa, bado shetani aliendelea kuwafuatilia, na safari yao amewafuatilia kupitia nini? Njia ya mwaliko wa kualikwa kwenye ibada ya sadaka. Sadaka yenyewe imetolewa miungu. Ile sadaka imetolewa kwa miungu. Wakala chakula. Hawakujua kama kile chakula kingewasababishia madhara mengine ya kuwazuia katika safari yao. Na ile safari ina ahadi, wanaambia huko mnako kwenda kuna mafanikio mbele yenu. Huko mnakoenda mnaenda kubarikiwa. Huko mnakwenda hiyo ni nchi njema. Hata wewe kuna mahali ambapo Mungu anatamani ufike.
pa baraka yako, pa mafanikio yako. Shetani naye anatafuta namna ya kukukwamisha kabla ya kufika. Hawa walikwamishwa na chakula, hawa walikwamishwa na mwaliko wa kualikwa sadakani, ndio walioingilia kati kuwakwamisha na kibanda. Biblia inasema Mungu akawakasirikia. Mungu anapokukasirikia, maana yake ulinzi wa Mungu umeondoka kwako, kibali kimeondoka kwako, baraka za Mungu zimeondoka kwako. Mungu akikukasirikia na uwepo wa Mungu umeondoka maishani mwako. Mahali popote dhambi inapofanyika kibibilia, dhambi ina tabia ya kuondoa utukufu wa Mungu katika hilo eneo. Ile hali ya uwepo wa Mungu kuwepo pale uliondoka, badala yake ukawepo uwepo wa hasira. Mungu anataka kuwapiga. Hello. Hallelujah. Ilikuwa ni chakula tu, lakini kimeua ndoto ya watu, kimeharibu safari ya watu, kimeharibu maisha ya watu. Kule walikotakiwa wafike, njiani wamepata shida. Lengo la kwao la kutoka Misri ni kufika Kanaani. Na wasomaji wazuri wa Biblia, hawa watu unajua wakufika Kanaani kuanzia miaka 19 rudi chini. Hao walifika, walihesabia watoto, ila kuanzia miaka 20 kwenda juu walikufa kule jangwani. Kuanzia miaka 19 rudi chini walibaki. Wale wa kuanzia miaka 20 kwenda juu waliishia kule jangwani, hawa. Kwa hiyo ile ndoto yao imeuliwa njiani na chakula, kwa sababu walipotoka hapo, kila mahali walichotendewa na Mungu waliendelea tu kumlalamikia Mungu, waliendelea tu kunungunika. Na hapana mahala walipofika wakatendewa na Mungu, wakawa na moyo kurudi kumshukuru Mungu. Haleluya. Tukapita pia kipengele kingine. Haleluya. Tukapita pia kipengele kingine cha Kutoka 32. Naomba tuanzie ule mstari wa 3. Anambia mimi ni Bwana Mungu wako niliyokutoa katika nchi ya Misri. Tena namkumbusha, mimi ni Bwana Mungu wako niliyokutoa katika nchi ya utumwa, niliyokutoa kwenye hali ya mateso, niliyokutoa katika hali ya kutumikishwa. Akamwambia usiwe na miungu mingine ila mimi. Usiwe. Kutoka 20 mstari ule wa 3, Biblia inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Mstari wa 4, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Mstari wa 5, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Amen. Haleluya. Kwa hiyo walipotoka Misri, Mungu aliwaambia kabisa, ni mimi ni Bwana Mungu wako. Mimi ni Bwana Mungu wako. Kwa nini nasema mimi ni Bwana Mungu wako? Mungu alijua wanaweza wakaa na mabwana wengine. Anasema mimi ni Bwana Mungu wako. Alijua anaweza akamtafuta Mungu mwingine. Alijaribu kuambia yeye peke yake ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Ndiye aliyeumba kwa sura yake na kwa mfano wake. Wasikiabudu chochote zaidi yake. Kwa hiyo ilikuwa ni agizo, ilikuwa ni amri. Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri. Na anamuelekeza kule kwenye mateso mlikotumika miaka 430, nimekutoa huko. Kwa Mungu amba, kumbuka kule nilipokutoa Misri kwenye mateso. Mimi ni Bwana Mungu wako. Usiwe na miungu mingine. Hebu sema miungu mingine. Hivi kwa nini akasema miungu mingine? Halo? Maana yake ni Mungu. Anasema miungu mingine, maana kuna vimungu vingine. Ndio maana hii sentence nasema mimi Bwana Mungu wako
usiwe na miungu mingine. Maana yake kuna vimungu vingine, asema msinifananishe na vimungu vingine. Mahali ambapo watu wana kawaida ya kuabudu miungu mingine, mahali ambapo watu wana kawaida ya kuabudu miungu, watu huwa hawampendi Mungu. Na mahala penye miungu mingine ikiwa na nguvu hilo eneo, hata wakiwepo watoto wa Mungu, watu waliookoka wasiposimama vizuri, hata kanisa katika hilo eneo haliwezi likastawi vizuri, kwa sababu pia linapambana na roho ya miungu. Miungu inapokuwa katika eneo, ina tabia ya kupambana na cha Mungu ndani ya mtu. Kama unaishi eneo lenye roho ya miungu mingine, hiyo miungu nayo huwa ina kawaida ya kufanya vita na watu. Tunaipata wapi? Tunaipata Waamuzi sura ile ya 5 ule mstari wa 8. Naomba nikonfirm hapo. Waamuzi sura ya 5 mstari wa 8 nasema, nao wakachagua miungu mipya, vita ikapigana malangoni. Kwa unapochagua miungu, Biblia nao wakachagua, walifanya uchaguzi. Walifanya nini? Sema walifanya uchaguzi wa kuchagua imani nyingine, miungu mingine. Kitabu cha Waamuzi sura ya 5 mstari ule wa 8, Biblia inasema walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Eneo ambalo pana miungu panakuwa na vita malangoni. Nilisema malango ni nafasi iliyoko katika ulimwengu wa kiroho, yaweza kupitisha baraka, hayaweza kupitisha cha adui. Kwa mnapoenda kwenye miungu, jua tayari umeshaleta vita kwenye nafasi yako ya mafanikio, kwenye familia yako, kwenye biashara yako. Malango ni nafasi. Nafasi yote ambayo Mungu amekupa, ukayemwacha Mungu kwenye hiyo nafasi, ukaenda kutafuta msaada wa nguvu za giza mahali kwa ajili ya kutafuta msaada, umeleta vita malangoni. Hiyo miungu ikichanganyika hapo, itapigana tu. Ndio maana kwenye familia hawa wanamtaka Mungu, hawa ni wa Mungu, na hawa watu wakai kwa amani. Kunini? Kuna vita ya miungu inagombea imani. Na nisikilize jioni ya leo, hakuna vita yenye nguvu mahala popote kama vita vya miungu vinavyohusisha imani. Nasema hivi, vita ya miungu, watu wameuana kwa ajili ya vita ya kutetea miungu. Watu wamepigana kabisa. Nimeona nchi fulani. Haleluya. Wewe fuatilia India. Mungu wao ni ng'ombe. Mungu wa India ni ng'ombe. Wale mabani wenye alama hapa usoni. Mungu wao ni ng'ombe. Kwa hiyo ukichinja ng'ombe umeleta vita, vimepigana. Ng'ombe. Halo. Nakwambia fuatilia uone. Pamepigana na kupigana. Ile kule ziko hizo dini wanapigana kwa ajili ya Mungu, ng'ombe kachinjwa kaliwa. Sasa wakachagua miungu migeni, vita ikapigana malangoni. Halo. Wewe huko kwako ni kitoweo. Kwako ni kitoweo, kwa wenzao ni Mungu. Wanatoa na sadaka hapo. Na wanamheshimu kweli. Hawali nyama, nakula dengu tu. Kila nyama umemla Mungu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi tuliona juzi kwenye Zaburi, ile Zaburi ya 106 mstari 28, wakamwabudu ng'ombe mla majani mahala pa Mungu. Haleluya. Watu wamesimamisha ng'ombe mahala pa Mungu. Na hao jamaa wametengeneza kandama ka ng'ombe. Wametengeneza kandama wakakaabudu, wakakatolea sadaka. Ukikagusa maana yake umepigana nao, umemgusa Mungu wao. Hivyo na leo kufundisha. Wale waliotengeneza yule ndama, wakamwabudu, wakamtolea na sadaka, ungemgusa yule ndama, pangepigano sio kawaida. Umegusa Mungu wao. Kama sio nataka mtu amseme Yesu wako, unajisikia kuchafuka. Kwa hiyo ukigusa yule ndama umegusa Mungu wao. Halo. Biblia inasema wakachagua miungu migeni, vita ikapigana malangoni. Kwa hiyo kuna vita nyingi inapigana kwenye malango. Sema malango ni nafasi. Haleluya. Inaweza kuwa ni malango ya mji, malango ya familia. Watu wanauana, wanagombea nini? Miungu. Watu wanatetea nini? Miungu. Tutafika huko mbele, utamwona mtu anaitwa Gideoni amevunja madhabahu usiku. Watu wanainuka usiku, wanasema madhabahu ya Ashera imebomolewa hapa. Wanasema nani aliyevunja madhabahu ya Baali? Wanasema ni Gideoni. Wanasema lazima tuwafe.
Yaani ukigusa hizi madhabahu, ukigusa hizi madhabahu, maana yake umetangaza vita ya moja kwa moja, inaama na rohoni na inakuja kwenye damu na nyama. Amina. Halo? Amen. Watu wamepigana na wamepigana kwa ajili ya miungu. Watu wamefanyaje? Wamepigana. Kama uko nyumbani kwenu wanapowalazimisha, unataka utaki, utaenda kwenye ibada ya matambiko. Unataki utaki, utaenda kwenye mila. Ndio zenyewe sasa ugomvi hizo. Ndio zenyewe tunazofundisha hapa. Sema, mimi Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Chochote kinachochukua nafasi ya Mungu kwenye maisha yako kimekuwa mungu. Chochote kinachokuwa nafasi ya Mungu katikati ya maisha yako kikaabudiwa, ukasujudu hapo, ukatoa sadaka, hicho kimechukua nafasi ya Mungu na Mungu hataki. Mimi ni Bwana Mungu wako niliyokutoa katika nchi ya Misri, usiwe na miungu mingine ila mimi. Maana yake anajaribu kuambia wa kuabudiwa ni mimi. Sema wala miungu ya kuchonga. Mungu anachongo? Nakuuliza, Mungu anachongo? Sema wala miungu ya kuchonga. Mungu anachongo? Nakuuliza hivi, Mungu anachongwa? Hapana. Wala miungu ya kuchonga, wala ya mawe, wala ya miti, wala ya fedha, wala ya dhahabu ikachukua mahala pa Mungu. Haleluya. Ngoja mkopete wale wasomaji wazuri wa Biblia. Tulishawahi kufundisha hapa, sisi tulihubiri kwenye mikutano ya Injili. Tukaona habari ya yule mfalme Belshaza. Kachukua vyombo vya hekalu kule Yerusalemu, akaweka pombe, akanywa. Biblia sema akaisifu miungu ya mawe na ya fedha na ya shaba na ya miti. Biblia sema kidole kikatokea kwenye ukuta, kikaandika mene, mene, tekeli na peresi. Kwa nini Mungu alishuka haraka? Kati ya kitu ambacho Mungu anapambana, Mungu sio wa kufananisha na miungu. Ameumba mbingu na nchi, hana wa kufananisha naye, atabaki kuwa Mungu peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Na akasema utukufu wake hatawapa sanamu. Utukufu wa Mungu hautaenda kwenye miungu. Utukufu wa Mungu utaenda kwa Mungu peke yake. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Utukufu wa Mungu hautaenda kwa miungu mingine. Hautaenda kwa sanamu, utaenda kwa Mungu peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini najaribu kuambia mimi ni Bwana Mungu wako niliyokutoa kwenye nchi ya Misri. Na wewe sijui Mungu amekutoa kwenye kona ipi. Na wewe na Misri yako una mahala pa mateso, mkono wa Mungu umekutoa. Kuna mahala ulikuwa unapita si pepesi, mkono wa Mungu ukakutoa hapo. Kila mtu ana kona yake ulikuwa unapita, umetaabika, umepata mateso, mkono wa Mungu umekutoa. Kama mkono wa Mungu umekutoa, kumbuka ule mkono wa Mungu ulikuwa kutoa kwenye haya mateso. Hata kama unapita mahala pagumu, inua macho mtazame Bwana, usitafute msaada mahala pengine popote. Kama alikutoa Misri, kama alikutoa kule Misri, kama alikuongoza jangwani, kama alikuvusha bahari ya Shamu, una bahari yako Mungu amekuvusha, una pito lako gumu Mungu amekuvusha. Maana ambapo watu walipaangalia kwa macho ya damu na nyama, hapana njia. Mbele yako panaonekana pana kiziwizi, na nyuma yako adui anakufuata, na nyuma yako adui anakufuatia, lakini Mungu akakuvusha hapo. Kumbuka Mungu aliyokuvusha hapo, hata hilo jaribu unalopambana nalo, Mungu atakufanyana njia ya kutoka. Mungu atakufanyana mlango wa kutoka. Amina. Hakuna jaribu ambalo halina mlango wa kutoka. Sijui unasumbuliwa na nini, sijui unapitia kona ipi, hapo unakopitia, kama Mungu amekuvusha bahari ya Shamu, kama Mungu amekutoa kwenye mikono ya Farao, wewe una Farao wako, una aliyekutesa, una aliyeharibu maisha yako, una aliyeharibu biashara yako, kuna aliyeharibu uzao wako, ukaja ukaombewa, ukaona neema ya pale msalabani, ukauona uwema wa Bwana. Hata ukipita kwenye zito, usitafute msaada popote, rudi pale pale. Yule aliyekutoa Misri analo neno lako hapo unakopita. Aliyekutoa Misri ana neno lako. Aliyekuvusha bahari ya Shamu ana neno lako. Hata kama una machozi unalia, wana Israeli wanaendelea kulia, Mungu akamwambia Musa, umeshika nini? Unalo jina la Yesu, unalo jina la Yesu, unalo jina la Yesu, litakuvusha. Kama alikuvusha, na hapo atakuvusha kwa jina la Yesu. Hapo unakopita. Hapo unapopita.
hilo pito unalopita, mapito unayopita, vita unayopigwa, yeye anaitwa Bwana wa vita. Anaitwa Bwana wa vita. Vita nyingine utapigana, atakupigania mwenyewe. Majaribu mengine alishinda majaribu, atakushindia na wewe. Una kipya unachokipitia ambacho Yesu hakukipitia. Kama Yesu alishinda, na wewe utashinda. Anachokuambia muamini au Yesu peke yake, usimchanganye na kitu kingine. Tungekuwa leo sema mimi ni Yesu wako niliyokutoa Misri, usiabudu miungu mingine, wa kuabudiwa ni mimi, wa kunipa ibada ni mimi. Haleluya. Wa kunipa sifa ni mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Sio umetolewa kwenye shimo lipi la uharibifu? Huyo Mungu aliyokutoa. Na kama hajakutoa, maana wengine wametolewa ukaja hapa, hata wewe atakutoa kwenye hilo shimo. Hata wewe atakutoa kwenye hilo shimo. Wengine wamekuja kwa shuhuda, kwa kuona wengine wametendewa. Yule aliyewatendea wengine yuko leo mtenda miujiza, atakutendea na wewe. Aliyewavusha wengine unakopita, nao utavushwa leo kwa jina la Yesu. Kama aliwavusha, kama kuna mvusha watu kwenye matatizo, kama kuna mpitisha watu kwenye maeneo magumu, hata wewe atakupitisha. Na kuambia yuko njia atakupitisha. Njia uijui, Yesu anajua njia unayoiendea. Hata kama unaona kuna giza, yeye ni nuru, utavuka hapo kwa jina la Yesu. Yeye ni nuru ya ulimwengu, atakuvusha hapo, atakuvusha hapo unakopita. Amen. Mimi ni Bwana Mungu wako. Mimi ni Bwana Mungu wako. Hili ni tangazo lilipita kubwa. Hebu mjue Yesu kama Bwana wako. Hebu mjue aliyekufa msalabani kama mwokozi wako. Hebu mjue yote pale msalabani alimalizika. Na kama alisema yamekwisha, lile neno halijawahi kubadilika, liko hivyo hivyo. Sisi tutapita, kila kitu kitapita, neno la Mungu litasimama. Mtu ambaye Mungu anamtetea ni mtu ambaye analiishi neno, mtu anayelitendea neno la Mungu kazi, mtu anayefanya mapenzi ya Bwana. Ninakwambia mkono wa Bwana utakufuata kote uendako. Mkono wa Bwana utakufuata kote uendako. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ni Bwana Mungu wako. Niliyokutoa katika nchi ya Misri. Una Misri yako, unayo mapito. Ndio. Nakwambia mapito, omba Mungu akupe saburi. Haya mapito akupe saburi. Ninakwambia hilo pito lako litamtukuza Mungu wako. Walijua utafia kwenye hilo pito, hutakufa. Hilo pito halitakufa. Hata kama jaribu linachoma kama moto, ili uchomoke kama dhahabu kwa jina la Yesu. Hata kama majaribu yako yanachoma kama moto, hata kama majaribu yako yanachoma kama moto, hata kama unapita kwenye tanuru, hilo jaribu lako ni kama mtu unayepita kwenye tanuru la moto. Nisikilize, si wa kwanza kupita kwenye tanuru, walipita kina Mesha, kina Shadraki. Mungu akawafuata huko huko kwenye moto. Kwenye hilo jaribu lako Yesu atakufuata huko huko. Kwenye hiyo vita yako atakufuata huko huko, ili abaki kuwa Mungu kwa jina la Yesu. Atakufuata huko huko. Naye mhubiri, naye mfundisha azuri na moto. Naye mhubiri, yeye anaitwa moto ulao. Kama majaribu yanachoma kama moto, yuko moto ulao. Yeye ni moto ulao. Nakwambia shida zote zitaisha. Haleluya. Halo. Haleluya. Halo. Amevusha wengi, atakuvusha na wewe. Tusingekuwa na ujasiri wa kumhubiri, tumemuona. Na ninamwishia sema mimi ni Bwana Mungu wako niliyokutoa katika nchi ya Misri. Usiwe na miungu mingine. Hicho unachokiabudu kiondoe kwanza. Hicho nisikilize, sio kama Mungu anashindwa kututendea. Hicho kinachochukua nafasi ya Mungu kwenye moyo wako, ondoa, ili umruhusu Mungu apite. Ukiendelea kuvingangania, ndio maana miungu inakuja inapigana hapo malangoni. Ondoa hiyo vita, ruhusu Mungu aingie. Hicho kinachozuia kiondoe, mruhusu Mungu aingie. Vita yako ni nyepesi, utapita tu. Halo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi ni Bwana Mungu wako. Kama una bwana mwingine muache, mpe talaka aende leo. Amen. Mpe talaka aende leo. Amen. Kama una imani nyingine unachanganya kaa kwenye imani moja. Tunayemhubiri hapa sio kuchanganya. Nilikwambia ukichanganya imani unaleta vita nyingine. Vita nyingine inakusumbua, maana huku kwa Yesu unataka kwenda kwenye matambiko, unataka tena wataka uende kwa siri. Vita nyingine umekuwa sababisho. Simama upande wa Yesu, uone namna ambavyo mbingu itasimama upande wako. Wataka kwenda pote.
Si nimekuambia hakuna vita inayosumbua kwenye familia kama familia ambazo zina tabia kuabudu miungu. Familia ambazo wana tabia kuabudu miungu, wakienda waende wenyewe, wasikupeleke wewe. Wakikupeleka wameharibu nafsi yako, wameharibu na kesho yako, wameharibu na ndoto yako. Hello? Amen. Mbona asikusoge kumva akakuleta kanisani? Mbona asikubebe kimsobe akakuleta kanisani kwenye maombi? Si kanisa lingejaa huku mpaka kule. Mbona kwenye miungu tunalazimishana? Si babu kafanyaje, si fulani kafanyaje. Nisikilize rafiki yangu, simama upande wa Mungu ili iwe rahisi vita yako, mkono wa Mungu ushughulike na wewe. Mungu alishughulika na wale ambao walisimama upande wa Mungu, mbingu zikashughulika na wao. Hello? Amen. Amozi 5:8. Amozi 5:8. Waamuzi 5:8. Haleluya. Ndipo alipochagua miungu migeni. Kumbe kuna uchaguzi. Ndipo alipochagua miungu migeni. Vita ikapigana malangoni. Mwambie zako umechagua nini? Mwambie vita nyingine ni uchaguzi wako. Uchaguzi wako mbaya. Uchaguzi wako ni nini? Umechagua kipi? Ulali usiku, majini kwenu hayaishi. Kwenu usiku wanapeta mchanga kwenye mabati, ngungu kwako wa kuishi. Uliweka nini ulipojenga hiyo nyumba? Besema Bwana asipoulinda mji walinda wakesha bure. Uliweka ulinzi gani? Wewe umeleta vita malangoni. Ondoa, usimame na Mungu akusaidie. Amen. Oh. Mwambie zako na ulinzi. Mlinzi ni Yesu. Mwambie mlinzi ni Yesu. Kama una mlinzi ni nani? Kama una ulinzi mwingine unaitwa ulinzi shirikishi. Ondoa, mwambie zako ondoa ulinzi shirikishi hapo. Wewe ndio unasababisha vita hapo malangoni. Haleluya. Huo ulinzi wako shirikishi ulienda kuchukua kwa Shemnyau ndio unaokutesa. Toa kwako ulinzi shirikishi. Kwenye duka lako ondoa ulinzi shirikishi. Shambani kwako toa ulinzi shirikishi. Dukani kwako toa ulinzi shirikishi. Haleluya. Kule kwenye kiwanja chako mwambie mwenzako toa ulinzi shirikishi. Wataka uje uombe hapa na uko na ulinzi shirikishi. Mimi ngoja tu niende usiku, ananinyonga huku. Mara naota ndoto za kufa kuzikwa. Usi una ulinzi shirikishi. Shetani tangulini hapa shangazi yako au binamu yako. Anaitwa mchinjaji na muuaji. Yohana 10:10. Yohana 10:10. Mimi anakuja ili aibe na kuchinja na kuua. Wewe una ulinzi shirikishi, utakuua tu. Shetani ni muuaji tu. Na unafikiri shetani shangazi yako wewe? Hao ni mjomba wako. Hello? Amen. Wataka uje kwenye maombi, alafu kule nyumbani una ulinzi shirikishi? Mwombe zako akatoa ulinzi shirikishi kwanza. Haleluya. Sema nawapatiliza wana maovu ya baba zao. Ukiwa na ulinzi shirikishi, unaruhusu na uwepo wa Mungu ushughulike na wewe. Roho ya mapatilizi itakufuata tu. Kwa hiyo hata utakapotaka msaada, uwezi ukapata msaada, ondoa kwanza. Kwa mujibu wa Waamuzi sura ya 5 mstari wa 8, wakati ndipo alipochagua miungu migeni, vita ikapigana malangoni. Umechagua nini? Si nilisema hapa, Joshua sema chagueni hivi leo mtakaye mtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Chagueni hivi leo mtakaye mtumikia. Unatumika wapi? Kila mtu ana utumishi. Madhabahu ipi? Madhabahu ipi? Ulipojiambatiza. Haleluya. Amen. Hello. Amen. Mtu mwenye moyo wa kichawi. Moyo wa kichawi. Hao moyo unaopenda miungu. Akigusa tu kidogo. Kaenda tafuta ulinzi shirikishi. Na pikishindikana asema nasikia wanaendaga kwenye maombi, ngoja niende nikajaribu. Ukija kujaribu hujaondoa miungu migeni, uwezi ukafanikiwa.
tuliye naye sio wa kuchanganya changanya. Ukiamua kunyooka na Yesu, nyooka na Yesu tu, usishike huku na huku. Mwenzako usishike huku na huku. Hello. Mungu sio vuguvugu, atakutapika. Anasema ukiwa vuguvugu anafanyaje? Anakutapika. Ukiwa wa moto uwe wa moto kabisa. Ukiwa baridi uwe baridi kabisa. Ukiamua kunyooka na maombi, nyooka na maombi, ili na maisha yako yanyooke namna hii. Kama una huku na huku, pumzika kwanza. Ongeza kupumzika kwanza. Acha huku na huku. Utapokea chochote. Sana sana utapata mapigo tu. Na ndio maana wanakulazimisha. Ni vizuri kwenu wakakujua imani yako, ya kwamba huyu hata tufanyeje, huyu amemkiri Yesu kwa gharama yoyote, hawezi kubadilika. Ukisimama hivyo na Mungu anakutetea na Mungu anakusaidia. Sio tunatishwa hivi. Umekataa, tutakuachia laana. Unajua maana ya neno laana? Mwambie zako unajua laana. Hebu mguse mwambie unajua maana ya laana. Mwambie unajua maana ya neno laana. Laana maana yake ni kutokufanikiwa. Kila unachofanya ufanikiwi. Ndio maana laana. Ukilima ufanikiwi. Ufanye biashara ufanikiwi. Na Biblia inasema laana sio kwa sababu ya impigi mtu. Kama ni swala la miungu umekataa familia, hata wavue nguo, waseje utupu, na kwambia hiyo haikukamati. Kinachokusumbua kwa sababu hujalijua neno tu. Laana sio kwa sababu haipigi mtu. Haleluya. Amen. Wewe wawange tu wakutamkia atakavyokutamkia havikupati. Amen. Haleluya. Ninakwambia laana isiyokuwa na sababu haimpigi mtu. Wanakwambia tutakuachia laana, wewe utafanikiwa. Nakwambia Mungu yale maneno anageuza anakuwa baraka, ndio utafanikiwa. Utafanikiwa na kustawi ili wamjue Yesu wako, na kuombea roho ya namna hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nampenda sana Paulo. Kuna mahala fulani Paulo sema ni nini kitakachokutenga na upendo wa Kristo? Kasema ni kifo, ni magonjwa, ni njaa, ni misiba. Ni nini kitakacho? Paulo sema hakuna kitakacho nitenga na upendo wa Kristo. Hata mtu akifa hawezi akanitoa kwa Yesu. Hata magonjwa yakija hata nisogeza kwa Yesu. Hata shida ikija haitanitoa kwenye uwepo wa Bwana. Hata magonjwa yakija hata nigeuza imani. Asiponiponya nikifa naenda mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo akasema hivi, kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kama tunaishi tunabaki duniani tutahubiri Injili. Kama sio mhubiri utaomba. Kama sio mwombaji utafanya biashara, Mungu atakubariki. Na kuambia huko duniani kwa kusudi la Mungu, na ukiondoka unaenda zako mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo maisha yetu kote kote kuishi ni Kristo. Haleluya. Kuishi ni Kristo. Naishi kwa ajili ya Bwana. Kama tafa kwa Bwana. Ukiwa na imani ya namna hiyo, ninakwambia Mungu atainuka mbinguni, atakutetea hapo unapopita. Haka ka ugonjwa akakalimua fulani juzi. Na wajifanya mwana maombi, shauri yako. Mwambie nikifa naenda mbinguni. Amen. Mwambie kama nikifa naenda mbinguni, mbingu inanisubiri. Nikibaki nitawanyoosha, nitaendelea kutwanga Injili. Nikibaki hapa duniani naendelea kuhubiri. Wakininyamazisha kama ninakufa naenda mbinguni. Kwa hiyo huna cha kupoteza wewe. Ishi maisha ya namna hiyo. Haleluya. Sina cha kupoteza. Sina cha kupoteza. Kuishi kwako ishi kwa faida. Haleluya. Ukiona mtu moyo na mtangatanga, una tumaini unakoenda. Mwambie zako mtu yote ambaye anatumaini. Tumaini maana yake tegemeo. Moyo na tangatanga sana. Moyo na mtangatanga sana huyo mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nani angejua kwa Ayubu Mungu angemrudishia mara mbili? Ukifika mbinguni muulize Ayubu, pamoja na yale majibu Ayubu hakumkufuru Mungu. Hiyo shida yako ikusogeze karibu na Mungu. Hiyo shida yako ikupe saburi, uwe karibu na Mungu. Mungu atakutetea. Na ndio maana hata watu wengine wakija kuombea wapati. Kwa sababu sio kwamba unakuja kwa kumpenda Mungu. Unakuja kucheza kibati cha maombi hapa.
kucheza kibati cha nini? Umekuja kucheza kibati cha maombi. Ngoja niende wiki 2 hapa, nisipopona nasikia huko kuna sehemu naweza kwenda nikachemishwa matakataka nikanywa. Ngoja tu mwana niende hizi wiki 2. Ninakwambia sikiliza, kabla hujaja Mungu ashajua moyo wako ni moyo wa hili tu. Mungu ashakujua ni mbaya tu. Haleluya. Mungu anaujua moyo wako kuliko tunavyokutazama rafiki yangu. Kabla hujaja Mungu alishaujua moyo wako. Mungu anaangalia moyo wako, anakujua. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anaangalia hapa Bwana. Tungekuwa tunaangaliana sura, sisi tunataka ile ya kuangaliana uso. Mungu anaangalia moyo wako ukoje. Kama moyo wako ni wa kuvunjika, kama moyo wako ni wa kunyenyekea, kama moyo wako ni wa kuvunjika na toba, kama moyo wako ni wa kutengeneza, ninakwambia kama moyo wako ni wa unyenyekevu, kama umebeba moyo wa ibada, moyo wa kumtafuta Mungu, ninakwambia Mungu akishuka hiyo shida itasogea tu yenyewe. Hilo tatizo litaenda lenyewe. Hayo magonjwa yataenda yenyewe. Ninakwambia hata kabla ya kubandikwa mikono, nguvu ya Mungu itakutafuta. Nguvu ya Mungu ikija, uwepo wa Bwana ukija, afikae na uwepo wa magonjwa. Ninakwambia mapepo yenyewe, nguvu ya Mungu ikija, majini yataondokaga yenyewe. Mapepo yanajua Bwana wa uzima amekuja kwako. Mapepo yanakusanya kila kitu, yanatoka yanaondoka. Maana Yesu ni moto ulao, hayawezi yakakaa mahala na moto. Bwana Yesu apewe sifa. Yanakaa kwa sababu na wewe una ulinzi shirikishi. Hao na vielementi vya kichawi. Mwambie una vielementi vya kichawi. Hello. Amen. Hello. Hello. Bwana Yesu apewe sifa. Hayakai. Kipengele kingine kilichogusia, Mungu aliambia msioe wala wasioe kwenu. Bwana Yesu apewe sifa. Akaambia mkiona na hao watu, Yoshua 23:12 mpaka 13, mchungaji atatusomea. Kwa nini kuoa? Ukitaka kuharibu familia yote, ingia kwenye ndoa. Nasema hivi, Mungu anambia msioe, msiolewe na watu wasiomjua Mungu, msioane na watu wanaenda kwenye miungu. Ukiolewa huko maana yake na uzao wako umeharibika. Shetani akitaka kuharibu familia na haribu uzao. Yeye anakuangalia saizi ni mama hujaolewa, saizi ni kijana haujaoa, akitaka kukutafuta atakutafutia mwanamke atakaye kudelila kama Delila. Ili kuacha Mungu ndani yako. Nikamwambia msioane na watu wa namna hii. Msioane na watu wa namna hii. Usiolewe na mwanamume anayeshughulika na mambo ya miungu. Kama ni binti atakuja kuua cha Mungu ndani yako, atakukengeusha moyo tu. Mungu anambia msiingie kwa hawa mataifa, msishirikiane nao. Nikamwambia kuna usema sema mwanamke ana dini, haweza kwenda kokote. Nani aliyekwambia? Mungu aliwakataza Waebrania Bwana. Wewe ndio Mwebrania wa leo kwa jina la Yesu. Wewe ndio Mwebrania wa leo kwa jina la Yesu. Hapana kuingia maagano na watu wa miungu. Hakuna kutoa watoto wako kwenye watoto. Amen. Halo, tutaona huko mbele pana raha huko tunakwenda kutamu kama pilau. Haleluya. Tumemwona dada Samsoni alidelilo. Haleluya. Delila alimfanyaje Samsoni? Alimdelila akamtoboa macho. Bwana Yesu apewe sifa. Tutamkuta mtu mwingine anaitwa Suleiman na hekima yake. Kaoa wanawake wengi, wakaja mpaka wanawake wa Kisidoni. Kaoa kwenye kwa wafalme huko. Wakaja na miungu, wakamharibu Suleiman kafa vibaya. Wakitaka kukuharibu watakuharibu kupitia lango la mke. Usikubali kuolewa na mtu ambaye hamjui Mungu. Na kuambia kuna mtu anasema wanaume ni wachache, wapo wako yupo, kaa vizuri. Hivi ndivyo ngaza. Wanaume tu wenyewe wachache. Wako yupo. Haleluya. Ukikaa na Yesu wako yupo. Mungu amekuzuia kuzaliwa mwanamke, ukiishi kusudi la Mungu wako yupo. Na kwambia hivi, ukikaa vizuri na Mungu wako yupo.
Biblia inasema apataye mke mwema apata kibali kwa Bwana. Mke mwema yupo tu, mke mwema yupo tu. Na kama kuna mke mwema na mke mbaya yuko. Si Biblia inasema apataye mke mwema apata kibali kwa Bwana. Mke mwema yupo na unapata kibali kwa Bwana, na mke mbaya yupo, na mume mbaya yupo. Wewe si unataka kula pote pote tu, mtaka kote kote huku na huku. Wewe kikida kinachokuja wewe tandika tu. Vitajuana huko mbele venyewe. Vitajuana. Wakati umeharibu uzao wako wote. Karibu bana. Amina. Kitabu cha Yoshua sura ya 23 mstari wa 12 na wa 13, Biblia inasema, lakini mkirudi nyuma kwa njia yoyote na kushikamana na mabaki ya mataifa, yale mataifa haya yaliyobaki kati yenu, na kuoana nao na kuingia kwao na kuingia kwenu, jueni hakika ya kuwa Bwana Mungu wenu hata wafukuza tena mataifa haya mbele ya macho yenu, bali watakuwa mtego kwenu na tanzi na mjeledi mbavuni mwenu na miiba machoni mwenu, hata mtakapoangamia na kutoka katika nchi njema ambayo Bwana Mungu wenu amewapa ninyi. Amina. Sikia, mkirudi nyuma kwa njia yoyote. Mungu aliwapa tahadhari, mkirudi nyuma, maana yake kurudi kumwacha Mungu. Akaambia mkaona na mataifa hawa wanaoabudu miungu, hawa washirikina, hawa watu wa ibada ya miungu, mkaona nao wakaingia kwenu, watawakengeusha, watawageuza, watawabadili nia yenu. Hello. Watawageuza mioyo yenu, muache kumwabudu Mungu, muabudu miungu. Haleluya. Amen. Na mkaingia kwao, mkaona nao wakaoa kwenu. Ni hivi, tuseme hivi, ngoja tupeleke vizuri, kae vizuri. Kuingia kwao maana yake walioko humu wanaomjua Mungu wakaenda kwa wapagani, watu wa miungu wasiomjua Mungu, wakaenda kuchukua wake huko, wakaleta huko. Kule mnakoenda kuchukua kule, kama Samsoni alipoenda kuchukua Delila kwa Wafilisti, akaleta tabu nyumbani. Ndicho Mungu anatufundisha hapa. Haleluya. Mmeingia kwao, mmeenda kule, mmebeba binti kule, mmemleta huku, mmeleta taabu nyumbani. Aha. Na wakwenu binti yenu akatoka huku akaenda kule, mkaa na muingiliano kwenye eneo la mahusiano ya kindoa, kifamilia. Miungu ya kule imekuja huku, mmeleta upinzani mwingine, mmeleta vita nyingine kwenye familia. Nasema sisi huku kwetu hatunaga imani. Ulipompeleka binti yako ukujua? Unakuja kutusumbua hapa. Hili jambo la kuoa na kuolewa linaweza likabadilisha na imani ya mtu. Nasema hivi, jambo la kuoa na kuolewa linaweza kukubadilisha mpaka na imani, laweza kubadilisha mpaka na marafiki, laweza kukubadilisha mpaka na sehemu ya kuishi. Kama linakutenga na wazazi mnaambatana, laweza kukuambatiza na mtu ambaye si wa Mungu na ndoto yako ikaribika. Halo. Msiingie kwao na wakaingia kwenu, mkaoza watoto wenu. Hawa watakuwa mtego. Hawa watakuwa nini? Si unajua mtego kitu kinachotengenezwa kwa siri sana. Ungeuona mtego usinge kukamata. Adamu alipopewa ile tunda na mke wake pale, wangejua kwa ni mtego wa kutoa Edeni, wasingekula lile tunda. Wangejua yale matunda yangekuwa siku ile wangekula, ndoto ya kuishi milele ikaharibika, ndoto ya kutawala hapa duniani ikaharibika, wasingekula. Kitu chochote cha adui kinakuwa na roho ya kutamanisha. Nasema hivi, mtego haui hivi hivi. Hata samaki anapokamatwa anawekewa chambo, anaona kafinyango fulani namna hii, anafikiri ana meza, kinamkwama kitu kooni. Hata wewe unawekewa na kitu ambao ukiangalia kwenye hiyo shida, na mara nyingi wanakufuata wakati unapita mahala pagumu, ndio unaletewa kitu unakiona kama umekuja muujiza mzuri. Angalia nyuma, hicho kinachokuja kwako, kama ni zawadi, kama ni msaada, huo msaada umebeba nini? Huo msaada umebeba roho gani nyuma yake? Jambo watakuwa mtego. Kamato. Asema atakisha kwa mtego atakuwa nini? Tanzi, kile cha kunyonga. Unashangaa ndio inakunyonga tu. Kasema na miiba mbavuni.
kichomi. Mwanamume wengine umeoa mtu amekuwa kichomi, wewe klasi ni kulia tu. Mwambie wenzako hicho kichomi chako nikitoa wapi? Mwambie hicho kichomi nikibeba wapi? Mama mmoja sema huko nje. Maiko dada, kama kibeba huko nje. Kwani si umebeba nje ya Yesu, umekibeba huko nje. Watakuwa kichomi. Kichomi. Bia sema kichomi. Kuchomwa. Sema na miiba mavuni, na mjeledi. Wewe nani akwambia ni mtu akupiga kila siku makofi, kila siku vibao na matusi? Mtu anakuangalia na kuona kama takataka fulani. Akija anaweza akakusaba makofi, akakudhalisha popote. Biblia sema apataye mke mwema. Ungempata mke mwema na mme mwema, haya mateso usingeyapata rafiki yangu. Pole. Mwambie kwa pole. Mwambie pole hapo unapopita. Mwambie pambana na Delila wako. Na mara nyingi kwa nini wasema atawakengeusha? Sema watawakengeusha. Hivi najua naweza ukawa mzuri, ukaolewa na mwanamke mbaya au mwanamume mbaya, ukabadilika ukawa mjinga ukawa kama kopo na mfuniko. Ukafanana na ujinga wa mume wako, mkafanana mkawa kama kopo na mfuniko. Mkiishi sana na ujinga mnakuja kufanana tu, mnakuwa kama kopo na mfuniko. Halo. Haleluya. Amen. Yaani huwezi kubeba cha Mungu. Huwezi kubeba cha Mungu ukaunganisha na mtu ambaye hajabeba cha Mungu. Yule ambaye hajabeba cha Mungu ataondoa cha Mungu ndani yako. Akishaondoa cha Mungu ndani yako, unakuwa unafanana na ujinga wake, mnakuwa kama kopo na mfuniko. Ndio anachomaanisha. Amekukengeusha, amekubadili. Ulikuwa unaomba usiku, nazuia usiombe. Ulikuwa unakuja kwenye maombi, hakuna kwenda. Hello. Si mpaka uwe na msuli mkubwa uombe mpaka Yesu amgeuze. Maombi nyati ya maji tia maji. Hello. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Mkaingia kwao, nao wakaingia kwenu. Watakuwa kama mtego na tanzi. Watakuwa mtego na miiba machoni. Kwa nini akasema miiba? Anaongelea macho ya rohoni. Ukitobolea macho ya rohoni utaona. Hata ukiomba uoni, una macho ya rohoni. Huwezi kujua tena baya na jema. Kipofu ni mtu anayetembea kwa kupapasa papasa. Maisha yako ni ya kupapasa papasa kwenye mahusiano. Huna uhakika. Kina Delila walishakula macho siku nyingi. Sema kina Delila walishakula macho siku nyingi. Wamekula nguvu za kiroho. Samsoni alinyolewa. Si alikuwa mnadhiri wa Mungu? Hili waue cha Mungu ndani ya Samsoni. Walimtafuta mwanamke mzuri kahaba. Na wazazi wake kina Manoa, kina mzee Manoa walimkataa yule binti. Soma Biblia. Mzee Manoa alimkataa yule binti. Anasema Mungu ametuambia sisi tusiwane na mataifa. Yule baba alikataa. Yule jamaa akakaidi. Lakini matokeo yake, unasema matokeo yake, nguvu ya Mungu iliondoka. Akajua alikuwa anaomba na kukemea mapepo kama jana, kumbe Mungu amemwacha. Akajua na kuaga na nguvu, nikiomba, nikiita moto unashuka. Ni Wafilisti wakija na uwezo wa kuwapiga, asijua kwamba hasira ya Mungu imewaka. Mungu amemwacha. Alikuwa ni mnadhiri kabisa. Baba yake aliambia mtoto mnayemzaa, huyu mtoto sio wakati. Huyu mtoto ni mnadhiri toka tumboni. Na wazazi akamwambia msinywe pombe. Wanyama msinywe kileo. Sasa haleluya. Ngoja tu tuende hivi. Kumbe ukibeba cha Mungu unapewa mpaka na chakula utakachokula. Wakaambia msinywe divai. Soma kuzaliwa kwake kukoje. Wazazi wake wakaambia msinywe divai. Hata Yohana Mbatizaji waliambiwa msinywe divai. Haleluya. Huyu mtoto mliyembeba sio wa kawaida. Ninakwambia shetani ukibeba cha Mungu anajua. Hiyo mimba kabla haijatungwa shetani anajua ulichokibeba. Kinatafutwa kiuliwe. Kwa hiyo wazazi wakapewa na maelekezo na namna ya kula chakula. Tunaongelea habari ya chakula. Kisije chakula kikaua cha Mungu ndani ya mtu. Akaambia ukibeba mtoto mnadhiri, ukinywa pombe umemtia unajisi, umeharibu cha Mungu ndani yake. Amina. Unaweza ukaona sasa. Hii habari ya ibada na miungu mpaka na vyakula. Wale wenzetu wa zamani waliambiwa na chakula atakachokula kulingana na mtoto waliombeba. Waliambiwa usifanye hivi. Huyo aliyebeba. Nikuulize nao umebeba nini cha Mungu? Mbona kila mahali unakula wewe? Mwaweza kumwona kila mahali unafokomea wewe. Wewe
mguse tu. Wewe mguse, nitakulipia. Wewe mguse. Mwambie bwana kila mahali unakula tu. Wewe mguse. Na kwambia unamuogopa mdoe. Bwana kila mahali wewe unakula tu. Wewe umebeba nini wewe? Mwambie umebeba nini wewe? Halo? Naongelea kitu cha kiroho. Umebeba nini cha Mungu? Tunza sana ulichokibeba. Hicho ulichokibeba ndicho kinachotafutwa. Kwa alijua kabisa namna ya kuua cha Mungu. Namna ya kuua alichokibeba Samsoni. Walimtafutia Delila. Walimtafutia nani? Delila. Walimtafutia Delila. Na alikatazwa na Mungu, na alikatazwa na wazazi. Yule mtu akakataa, lakini mwisho wake ulikuwa sio mzuri. Haleluya. Yeye anakupa tu habari, mifano ili uongezeke kidogo. Tumempata Suleiman na hekima yake yote ya Suleiman. Tutakuja kuona mbele ya safari. Na hekima yote ya Suleiman ambayo hamna mtu alikuwa na hekima duniani kama Suleiman. Ile hekima ilivurugwa na wanawake. Alipoa mpaka na wanawake wa kichawi, wa Kisidoni, wakaja na miungu yao. Akaapa na sehemu ya kujenga madhabahu. Hii roho ikija na kuja na madhabahu, waweza kumwoa mwanamke akatoka huko. Mkashangaa uchawi umeingia kwenye familia ya kwenu, mlikuwa hamna uchawi, mkaanza kushikana uchawi. Hivi na leo nataka kufundisha. Nasema hivi, anaweza mzee, mtoto wako anaweza akawa ni mfano tu natoa. Kwa hiyo hamjawahi kushikana uchawi. Alipokuja kuanza kushikana uchawi, jua akabeba kifaa akaleta kwenye familia, kinakuja kwa vuruga hapa. Anamtafuta mwanamke mwenye roho ya kichawi. Unashangaa unaenda kanisani, mwenzako anaenda upande wa pili kwa kificho. Si ndio kilichoko ndani ya moyo wake? Si ndio kilichoko ndani ya nini? Mungu atusaidie. Na ndio maana hata watu wakija kanisani, watu wanataka kutabiriwa sana. Hiyo ni roho ya uaguzi, ishindwe kwa jina la Yesu. Hii neno likufungue. Amen. Yohana sura ya 8, sura 34. Sema mkijua kweli itawaweka huru. Na kuombea uijue kweli kuweke huru kwa jina la Yesu. Ukilijua neno la Mungu litakuweka huru. Ukilijua ni sio kutabiriwa, sio kunenewa, sio kutabiriwa, lijue neno. Watu wote waliokuja kutoka na roho ya uaguzi wanatusumbua sana hapa. Haleluya. Mkiingia kwenu, haya mataifa yakaingia kwenu. Nasema mwanamke anaweza kuolewa popote tu. Kwa mujibu wa mstari umekataa. Huo mstari umefanyaje? Mungu aliambia Wayahudi watoto wao sio kuolewa popote. Sio kuolewa popote. Mtoto wa kike hana dini. Kuna mtu anapata shida. Ndio mstari nimekujibu na huo mstari. Nenda kamuulize Joshua 23 hiyo hapo. Sema bwana msijiingize kwa hao watu. Watakuwa mtego, watakuwa tanzi. Watakuwa mtego, watakuwa tanzi. Mjeledi, mapigo. Mapigo mengine mmepata kulingana na huko ulikoolewa. Roho ya mapigo kwene mijeledi, viboko haviishi. Mapigo hayaishi. Vita haiishi. Kama basi umeolewa kwenye familia namna hiyo, au umechomoka kwenye familia namna hiyo, sema baba yangu alikuwa ni wa miungu. Tunampata Ibrahimu alitoka kwa baba yake mzee Tera kwenye miungu. Hata wewe unaweza wakatoka kwenye miungu ukaja kwa Yesu. Neema ya kutoka bado ipo. Kama kweli walikuwa ni watu wa miungu, Ibrahimu alitoka nchi ya Uri wa Kaldayo kwenye miungu ya baba yake, kwenye miungu ya mzee Tera. Ibrahimu alitoka kwenye miungu ya mzee Tera. Kama Ibrahimu ametoka kwenye miungu ya mzee Tera, hata wewe unaweza ukatoka ukawa Ibrahimu wa leo kwa jina la Yesu. Unaweza ukatoka. Mlango bado upo. Halo. Ndio maana mafundisho yanakuja. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama kwenu asubuhi anachoma udi, asubuhi anachoma mauvumba, asubuhi ni kufukiza majini, ukiokoka neema ya kutoka kama Ibrahimu ipo tu. Yesu anapokea wote. Ili lango liko wazi, ukisarenda anakupokea. Unaungana kwenye basi la wasafiriwa kwenda mbinguni. Unaungana na basi la waliokombolewa na kubarikiwa kwa jina la Yesu. Unatoka kwenye basi lilobeba watu na roho ya uvuli wa mauti, unaingia kwenye basi la neema ambalo ni Yesu, anakusafirisha kwenda mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Halo. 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 Imani ni kama basi. Unasafiri na imani ipi? Msingi kwao. Hapa ndio tumepata vurugu nyingi sana. Mtoto na zina nakwambia unataka, utaki, ninaolewa. Unataka,
utaki, ninaolewa. Baba unataka utaki, mimi ndio naenda. Kuna miungu hakuna, naenda. Nenda, mwambie zako nenda. Ila kesho. Mwambie ila kesho. Vichomi kama vyote. Miiba machoni kama yote. Viboko kama vyote. Ukipata mapigo usirudi tena kutusumbua. Kwa sababu vikiharibika wanarudiga tena. Unajua wanarudi? Kwani hawarudi? Nasema vikiharibika hawarudi. Ukienda kinguvu katazo usirudi, uende kabisa. Hello. Mimi wasiniambie mimi. Bora kaja ndio hivyo. Mimi nimekaa stendi, kumekuwa jioni. Nikija ninaenda huku naenda, nikija ninaenda huku naenda. Halo? Si unajua mtu anayesafiri uko pale stendi ya Moshi, likija naenda Moshi unaenda, likija Dar es Salaam unaenda, yaani popote unaenda. Cha msingi uko stendi. Usiishi maisha ya namna hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Usiingie kwao. Na wasiingie kwenu. Mungu azijua watawabadilisha tu. Israeli walipata mgogoro kosa mvua miaka 3.5. Wasababishwa na mama mmoja anaitwa Yezebeli. Anaitwa nani? Yezebeli. Aliharibu moyo wa mfalme mmoja anaitwa Ahabu. Nchi kama miungu, kuabudu miungu. Naongea habari ya kuingilia, msiingie kwao, nao kuingia kwenu. Hiki kimeua ndoto za watu wengi sana. Alafu tunafundisha kitu ambacho tunacho kwenye jamii za kwetu. Ndio maisha tunayoishi. Ndio maisha tunafanyaje? Tunayoishi. Nakwambia ukimpata Yesu na atakupa na wakwako. Ukimpata Yesu atakupa na mtu sahihi aliyebeba hatima ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Hawa macho kwa mchuzi acha wapite, utampata wakwako tu. Acha wapite. Acha wafanyeje? Acha wapite tu. Hayo matembo acha yapite tu. Bwana Yesu asifiwe. Na rafiki yangu alikuwa akifundisha anasema Adamu pale bustanini alipowekwa pale, akawekwa pale na wale wanyama. Akasema haya matembo tu. Haya manyati tu. Acha manyati yapite na matembo. Bwana atakufanyia msaidizi wa kufanana naye. Mengine manyati na masimba na manyani. Acha yapite. Leo amerukia mti huu kama ngedere, kesho amerukia kule. Acha mangedere yapite. Bwana atakufanyia wa kufanana naye. Acha mangedere na manyani yapite kwa jina la Yesu. So napenda maisha amerukia mti huu. Matunda kesho umepiga dive kule. Kisha maisha kingedere. Maisha ya nini? Shauri yako. Bwana Yesu apewe sifa. Hiki kimeua ndoto ya watu wengi. Na unakosa msaada wa Mungu. Unakosa msaada wa nini? Msaada wa Mungu. Kosa msaada wa Mungu. Mungu atusaidie. Najua unakopita Mungu aweza kukuvusha hapo. Najua unakopita sio mahala pepesi sana, lakini bado msaada wa Mungu upo. Na Biblia Yeremia 17 ule mstari wa 6 anasema amelaaniwa mtu wa 5. Yeremia 17 mstari wa 5 na wa 6 anasema amelaaniwa mtu amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake. Watu wanaishi kutegemea watu. Teni njoo nizindikie hapa, njoo nifanyie hivi. Huyo mtu anamnao amebeba laana, anasema laana ni roho ya kutokufanikiwa. Acha kuwategemea watu. Acha kutegemea miungu. Tegemee Bwana. Biblia inasema hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako. Uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakaoyamiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutileni mbali na mahali hapo. Amina. Mstari wa kwanza anasema hii ndio amri na hukumu mtakazofanyaje? Mtakazotunza. Mungu anambia hii ndio amri na hukumu mtakazotunza katika nchi mnayoiendea. Akaambia ili mmiliki na kutawala. Ili uweze kumiliki na kutawala, anasema vunjeni kwanza madhabahu zao.
Kwa nini? Akamwambia hiyo nchi mnayoiendea walikuwa wanakaa Wakanaani, pana miungu. Vunjeni kwanza madhabahu zao, vunjeni, zibomoeni maashera zao. Akamwambia kwenye milima mikubwa, kwenye miti, nyingine huko kwenye miti, nyingine kwenye vilima vidogo. Akamwambia vunjeni na maashera yao, sema na majina yao yafutilieni mbali. Popote unaponunua ardhi, kabla ya kujenga, vunja kwanza hizo madhabahu za wenyeji hapo, ili uweze kumiliki na kutawala. Popote unapoenda kuweka biashara yako, kabla hujawekeza mtaji, shughulikia roho ya miungu ya hilo eneo ambalo wenzako wanafanya biashara hapo. Shughulikia miungu hapo ibomoke, ili biashara yako uweze kumiliki na kutawala. Chochote unachowekeza, vunja kwanza madhabahu katika hilo eneo, ndio utakuwa na nguvu ya kumiliki. Utakuwa na nguvu ya kumiliki na kutawala. Usikosei kanuni. Kanuni katika ulimwengu wa roho. Hizi ndio hukumu na amri takazotunza. Vunjeni kabisa kila mahali ambapo walikuwa wakitumikia miungu mingine. Ili uweze kumiliki, ili umiliki na kutawala, lazima uvunje. Hebu sema kuvunja. Umebeba kamtaji kako, sio ni vikoba, sio ni wapi, ndi umeenda kukaweka kabiashara kamekufa. Iko roho ya miungu, wenzako anauza kimiungu. Shughulikia hiyo roho hapo kwanza, hiyo miungu iondoke, ili Mungu wako atamalaki hapo, ili Mungu wako amiliki hapo, baraka za Bwana zikufuate hapo. Wewe una mambo gani ukishindwa kwamba kuna shida gani ukaja kuombewa? Unafungua biashara yako, unasema hii center ni nzuri sana. Ukiangalia kwa macho ya damu na nyama, hii barabara ni kubwa, watu wanapishana kama nyuki. Hii frame nikiweka hapa nitauza. Unaweka mpaka jioni huoni chochote. Mwenzako alishafiona biashara hapo. Vunja kwanza roho iliyoko mahali hapo, ili uweze kutawala na kumiliki. Iko kinachokuzuia. Nakwambia kama kuna miungu haitakuruhusu ufanikiwe. Maanake katika ulimwengu wa kiroho iko roho ya miungu inayopambana na kazi za mikono yako. Iko roho ya miungu inayopambana na maisha yako. Iko roho ya miungu ukifuga hapo inapambana na mifugo yako. Kabla hujafuga hilo eneo umetenga, vunja kabisa madhabahu zilizoko za miungu migeni, ili Mungu abariki mifugo yako. Ukivunja unakuwa na roho ya kufanyaje? Kumiliki. Hebu sema kumiliki. Na kuombea Mungu akupe roho ya kumiliki. Miliki baraka, alafu na roho ya kutawala. Utapata roho ya kumiliki na kutawala. Unapovunja madhabahu zao, unapoondoa maashera yao, unapobomoa kwenye miti mikubwa sijui ni wapi, Mungu anakupa roho ya kumiliki na kutawala. Maanake anayemiliki lile eneo linakuwa chini ya miliki yako. Na katika ulimwengu wa kiroho unakutambua wewe ndio mwenye sauti ya mwisho katika lile eneo. Mungu akupe sauti ya mwisho katika ile eneo la biashara unakotumika hapo, kwa jina la Yesu. Sauti ya mwisho. Anayemiliki madhabahu ya Mungu ndio mwenye sauti ya mwisho. Anayemiliki madhabahu ndio mwenye sauti ya mwisho katika hilo eneo. Unachosema na mbingu inasimama upande wa kwako. Wewe ndio unayemiliki na kutawala. Maanake kama unamiliki vitu vingine vyote na falme zingine zitakuwa chini ya miguu yako. Hakuna kitakachoinuka bila ruhusa yako. Mungu akupe roho ya kumiliki na kutawala. Kisiinuke chochote pasipo ruhusa yako. Kisiinuke chochote pasipo kibali chako. Mbingu iseme huyu ndiye anayemiliki hapa, mmiliki wa hii biashara, mmiliki wa hii kampuni, mmiliki wa mashamba makubwa. Na ukimiliki ubarikiwe. Unaupata roho ya kumiliki na kutawala. Waliahidiwa vitu viwili, roho ya kumiliki. Ninakwambia ukimiliki utaongezeka. Ukimiliki huwezi kumiliki kama utawali. Huwezi kumiliki kama huna utawala. Mungu akupe roho ya kumiliki na kutawala. Nasema Mungu akupe roho ya kumiliki na kutawala. Miliki kwa njia ya maombi na kutawala. Miliki kwa njia ya neno na kutawala. Mungu akupe kumiliki kwa njia ya maombi na kutawala. Mbingu ijue ya kwamba unayepamiliki hapa ni wewe. Nchi ijue anayemiliki na kutawala hapa ni wewe. Mfalme katika ulimwengu wa kiroho, una neno la kifalme la mwisho ni wewe. Mbingu zijue na madhabahu ijue kwa jina la Yesu. Halo? Haleluya. Mungu akupe roho ya kumiliki na kutawala kwa njia ya maombi. Hata wachawi wajua hapa. Akiwepo mama fulani, akiinuki kijamkwera, akifanyi chochote, hakuna cha fyoko hapa. Hapa kuna anayemiliki na kutawala. Ukija majini anajua hapa. Tukileta za kuleta, tunaweza tukaitiwa moto ukashuka kama Elia tukateketea. Kwa yote anafiata mkia, maana unalo neno la kimamlaka kwa jina la Yesu. Mungu akupe neno la kimamlaka la kutawala na kumiliki. Halo. Amina. Halo. Amina.
Wewe unachukua kamtaji kako, kamkopo kako na milioni zangu ngapi? Ngoja nikashida sio milioni. Mahala pengine hata hapahitaji hela nyingi. Roho iliyo unayopambana nayo kwa ukiibomoa ikiondoka, mbingu zinakufungukia tu rafiki yangu. Baraka za Bwana. Si nikwambia ukienda kuwekeza mahali ambapo pana miungu mingine, maana yako umepeleka vita ya miungu hapo. Basi makachagua miungu mingine. Wewe unaenda, wewe si shahidi mwenyewe. Pita kwenye biashara za watu. Asubuhi ukienda, si tu wao. Pia kwanza kichwani mtuelewa watu watikise hivi. Akili ziwaingia watu wafanyeje? Wewe unapita kwenye maduka watu asubuhi. Wewe unafikiria ile maudi na nini kule kwenye maduka asubuhi? Kila duka linanukia udi. Kwa sababu umejizima data utakaje ujiongeza. Wengine wanaita majini akamuitango yaje hapo. Wewe unafungua biashara. Hata hakuna cha baba yetu aliye mbinguni unafungua ngwi. Unajichekesha kama kikatuni. Wenzako walishaenda madhabahu nyingine katika ulimwengu akawaambia hakuna kufungua hapa mpaka majini yamepata udi na ubani hapa. Ili majini ya kukopela sijui na nini yakae hapa. Unafika pale mtu aongei, anashughulika na udi na mavumba tu. Wewe unapita, unafungua tu ngingi, unaketa ngingi. Karibu mwaya. Shoga. Halo? Amina. Mwenzako akifungua duka lake asubuhi, majini lazima apate posho ya sadaka ya udi na uvumba. Wewe ukifungua ile biashara yako uombi kama kiboshuna fulani. Kama kamdoli fulani. Wewe mwenyewe biashara yako unaitisha ulivyonuna. Biashara tu ikikwa ile nro. Halo. Na kupatanisha na hela kwa jina la Yesu. Hela unajua ni na roho na kupatanisha na baraka kwa jina la Yesu. Wale upande wa pili wanapewa masharti na wanayafuata. Na makaratasi unakuta yameinginia kwenye mlango hapa, yako hapa. Katika ulimwengu wa Qur'an kuna kitu yamebeba hapo. Na akija lazima akisa amefukiza hapo. Wewe unafungua tu milango uombe. Ninakwambia hivi, nisikilize, watu wamjue Yesu wako. Ukifungua biashara piga maombi ya nguvu kabisa hapo. Achilia damu ya Yesu, sambaratisha nguvu zote za giza katika hilo eneo. Yesu amiliki na kutawala. Uone baraka kama hutauza mpaka ushinde wateja. Uone kama watakuja. Saa nyingine una bidhaa nzuri kuliko hata ya mwenzako. Saa nyingine unauza nyanya nzuri kuliko za mwenzako. Wafanya kuzivutafuta mpaka unataka kuzichubua. Za mwenzako zimekujana kama ngozi ya kibibi kizee. Hizo ndizo wanazozunua. Wewe hawakuoni. Wewe bwana wewe. Mweweza kwa wewe bwana wewe. Ukristo wa hasara kweli. Tuna watu wa hasara. Usitumike kiasara tena kwa jina la Yesu. Na kuambia usitumike kwa hasara tena. Kama ulijua hujajua, tunakufundisha ili mafundisho yakawe baraka. Ninakwambia ukilima, nimeenda huku nimeona huku Tanga wakilima huku Tanga huku. Kwenye kona kwenye pembe anapanda mahindi punje nyekundu, kona ile punje nyekundu, pande zote nne wanapanda punje nyekundu. Sisi na pale katikati wanaweka mahindi ya njano. Ninakwambia wakiweka wewe shamba lako, nyunyiza damu ya Yesu. Wewe nyunyiza damu ya Yesu. Wewe nyunyiza damu ya Yesu. Tutajuana kwenye mavuno. Nilisema damu ya Yesu inanena mema. Kama haitakunenea mema, kama hiyo damu haitanena baraka na mafanikio, watamjua Yesu wako. Acha wapande mbegu nyekundu na nyeusi si na za buluu. Hiyo haimzuii Mungu. Si mmepakana, mtajuana saa ya kuvuna. Ndio utajua mwenye Mungu wa kweli ni yupi. Mwenye roho ya kumiliki na kutawala ni nani? Halo? Amen. Anapita mtu anakutana na mahindi, yani mahindi rangi nyekundu. Nimeona anapeleka punje kona hii, anaweka kule, anaweka kule, anaweka kule. Wewe unaenda mbegu zako hujaleta hata kanisani kuombewa, wewe mwenyewe hujui kuomba, wewe mwenyewe ukizifukia kama unakumvina. Ni hela yako hiyo rafiki yangu. Hiyo ni hela yako, si umeenda kuchukua huko kwenye duka la nini la pembejeo. Hizo ni hela unafukia pale. Usione kama mbegu, ile ni hela. Bwana Yesu apewe sifa. Unaelewa ninachokufundisha? Kaambia vunjeni, naongea roho ya kuvunja. Ukienda kule Putu, vunja kabisa wanaolima mpunga kichawi, wasifanikiwe ufanikiwe wewe. Ukienda scheme irrigation kule, ukipanda mpunga panda na Bwana. Haleluya. Wale wanaopanda kichawi kule wasifanikiwe, watu wamuone Yesu wako. Wanaweka ndulele kule kwenye mifugo, acha ziwe ndulele kama matunda. Wasiuze, uuze mpaka umalize ili wamjue Yesu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Wakakaa wiki ya kwanza wakuza, ya pili watakuja kukuuliza mbona unauza sana? Mwambie ni Yesu anayenifungulia baraka hapa. Umepewa roho ya kutawala na kumiliki. Haleluya. Halo.
Enda hotelini, uchambue mchele ubandike damu ya Yesu. Zembogo bandika damu ya Yesu. Hata kama wanapika kichawi, ninakwambia vidadoda vitabaki hapo. Unajua tuna watu wa hasara sana. Tuna watu wa nini? Utafuta yule tunajua tukiwekeza. Mwombeza kuna wekezaga na nani wewe? Uliza watu waliofanya biashara wakapata hasara kama zote hapa. Eneo unalotumika viko vitu viwili tu. Kama tunatumika eneo ambalo huo uwanja tunaotumika una roho ya miungu. Na kati ya roho ya miungu inapambana na wana wa Mungu. Huo ni ufalme mwingine, unapambana na kazi za mikono yako. Lazima Mungu akupe nguvu kubwa ya kupamiliki hapo na kupatawala. Haleluya. Kama ninapomiliki hapa nikiamua tunalala saa 12 hakuna wa kuniuliza. Ninapamiliki hapa ni kwangu. Na pale katika ulimwengu wa roho pamiliki. Kipite cha Mungu kwa ruhusa yako kisipite kingine. Kumiliki. Haleluya. Miliki. Umiliki. Kwenye biashara kama uko sekta ya biashara, Mungu akupe kumiliki huko. Uwe mfanya biashara mkubwa, miliki. Umiliki na utawale. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa na roho ya kumiliki na kutawala, Mungu atakupa na wazo jipya. Mungu atakuletea na wazo jipya, litadondoka ndani yako. Ukilifanyia kazi, ninakwambia unaona mipenyo tu. Unaona mipenyo tu. Saa hizi huwezi kuona mpenyo ukiwekeza, maana yake kuna roho iliyokuzuia, kuna roho inayopambana na wewe. Hiyo roho ikiondoka katika hilo eneo, ukamiliki na kutawala, unaona breakthrough, unaona na mpenyo na kuombezwa kuoni na mpenyo mara ambapo wengine hawaoni. Mungu akupe jicho la kuona, na ukiwekeza hapo hata wakikuingiza hawawezi, maana mbingu imesimama upande wako. Haleluya. Unasubiri tu, akili yako ni ya kuajiriwa tu, kutumwa tu. Ukisoma umemaliza vidato na madigiri unasubiri kwenda kupata ajira. Wapi? Tunakuombea uwe mwekezaji mkubwa, uajiri na wengine, na serikali ipate kodi, na wengine wabarikiwe kupitia wewe. Ndicho Mungu anachotaka uwe. Hello? Amen. Unajua, ngoja nikwambie, mahala penye nguvu za giza, sikiliza, sio mapepo tu ya kuingia na kutesa, yale mapepo ya hilo eneo yanapambana mpaka na uchumi wa watu wa hilo eneo. Wanapambana kukukwamisha mchana na usiku. Na kama ni muombaji, wanajua wakikuacha ukawa muombaji utakuja kuwasumbua. Wanapambana na kupambana mpaka ameua kiroho chako, na kuombea Roho Mtakatifu akuongezee nguvu mara 2, maradufu. Wakitaka kukuzimisha wasifanikiwe. Wewe hujajifahamu, kuzimu inakujua wewe ni nani hapo ulipo. Hata kama hawajakujua, ngoja nikuongezee kitu. Muongezee idate kakusaidie. Kama ni muombaji, kama ni nani, na utakuja kwa muombaji hatari sana kwenye ile, wachawi wanakujua, wanakufanyia mpango mkakati wa kukuzimisha, kwa sababu wakikuacha utakuwa tisho, utawazimisha. Ninakwambia hivi, kama kanisa ile eneo linaomba sana, wachawi wanalijua, wanapambana nalo, wanaweka mpango mkakati kutaka kuwazimisha kimaombi. Ninakuombea Mungu akuongezee nguvu, ujae na kufurika, nguvu ya maombi ujae na kufurika. Maana Biblia inasema hivi, silaha zetu zina uweza hata kuangusha ngome. Haleluya. Enda na hii silaha za Mungu wetu, zina uweza hata kuangusha ngome. Mungu akupe silaha kubwa za kuangusha ngome za waganga na wachawi na miungu, ili umiliki na kutawala. Haleluya. Wanakujua. Nakwambia anguki mtu hapa wala moki mtu hapa. Haleluya. Kufuatilia sana. Mbona kinataka kumea, sio kimemea, kimeshamea kwa jina la Yesu. Kuzimu wanakujua. Amen. Yes. Sio kama wakujua, wanakujua. Wachawi wanajua kabisa katika mtaa anayetusumbua kwenye maombi ni fulani, wanajua. Wanapambana na wewe, wanakuwekea mipango mikakati mingi ya kukuzimisha. Na kuambia Mungu akupe roho ya kuwamiliki na kuwatawala kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akupe roho ya kuwatawala na kuwamiliki, na silaha upokee silaha zenye uweza toka kwa Roho Mtakatifu, na ngome zao zikaanguke kwa jina la Yesu. Wanajua hata mafundisho tunayofundisha ya miungu, wanajua
tukifundisha watu wasipenda kwenye miungu, kwani watu wataabudiwa tena? Watu watakuja kwenye maombi, watu wataenda tena kuuliziwa kwa waganga na kwa wachawi, watu watamtumaini Mungu. Sema mtumaini Bwana kama mlima Sayuni, hawatatikisika. Watu watahamisha imani kutoka huko, wataileta kwa Yesu. Kwa hiyo wanajua ni nani anayewasumbua, sio kwamba hawajui. Ninakwambia tushikamane kama cheni, tuombe mpaka tumeipindua Tanga, imekuja kwa Yesu. Watu watatoka mikoani kuja kununua madini Tanga, watu watakuja Tanga kuombewa safari hii. Nasema tuweke neno la kinabii, kama watu walitoka mikoa mingine kuja kununua uchawi Tanga, watu waje wakutana na Yesu Tanga safari hii. Nasema hata ukinimulika macho, watu watoke huko waje kuwakutana na Yesu Tanga, sio kuja kubeba madini Tanga. Watu waje wakutane na Yesu Tanga, Tanga ibadilike ije kwa Yesu. Nasema tuombe mpaka Tanga imekuja kwa Yesu. Haleluya. Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunasemesha mbingu zikafunguke, mbingu zikafunguke, anga la Tanga likafunguke, anga la Tanga likafunguke, anga la Tanga likatufungukie katika jina la Yesu. Madhabahu za miungu mingine zikabomoke, madhabahu za miungu mingine zikabomoke, kama Kumbukumbu la Torati 12 ule mstari wa kwanza mpaka wa 3 ukaambia amri ninazo hapa ni hizi na maagizo ndio haya: vunjeni kila mahali walipotumikia miungu migeni, vunjeni kila mahali, vunjeni kila mahali walipotumikia miungu migeni, vunjeni madhabahu zao. Kwenye milima tunavunja, kwenye miti tunavunja, kwenye viwanja tunavunja, njia panda tunavunja, kwenye masoko tunavunja, huko stendi tunabomoa, huko stendi tunabomoa, huko milimani tunabomoa, njia panda zote, njia panda zote, kwenye masoko tunabomoa hizo madhabahu zote za waganga na wachawi na miungu, kwenye masoko, kwenye njia panda, kwenye mito, kwenye milima, kwenye miti mikubwa, hizo madhabahu zikabomoke, hizo madhabahu zikabomoke, hizo madhabahu zikabomoke. Tunafuta na majina yao, tunayafutilia mbali majina yao, tunayafutilia mbali majina yao, tunayafutilia mbali majina yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inua watenda kazi wengi, mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Inua watenda kazi hasa kwenye eneo la maombi, eneo la uinjilisti, eneo la ualimu. Inua mitume wengi, inua baba na huduma za kichungaji, inua na huduma za kinabii, inua na huduma za kiualimu. Inua Bwana, inua Bwana, inua na vipawa Bwana, ile miungu iliyokamata watu. Wengine wanatamani kumtumikia Mungu hapa, wanazuiwa na roho ya miungu. Wengine wanatamani kufundisha, walimu, tuna walimu wazuri hapa, wamezuiwa na roho ya miungu. Wengine ni wainjilisti wazuri, wamezuiwa na roho ya miungu. Wengine wana huduma za kichungaji, wamezuiwa na roho ya miungu, wamezuiwa na roho za mji. Tunakuja mbele zako Bwana, tunakuja mbele zako Jehova, tunakuja mbele zako Jehova. Karabasandalabosiki Koria basandarabosika Rika rabasaika Riko robosaka katika jina la Yesu. Tanga ije kwa Yesu. Tanga back to God. Tanga ije kwa Yesu. Tanga ije kwa Yesu. Tanga ije kwa Yesu. Tunaitamkia, itamkie Tanga, itamkie Tanga neno la baraka. Tamka neno la baraka kwa mkoa wa Tanga. Tamka neno la baraka kwa mkoa wa Tanga. Tamka neno la uponyaji, uponyaji wa kimkoa. Tamka neno la uponyaji kwa ajili ya mkoa. Tamka neno la uponyaji kwa ajili ya Tanga. Tamka neno kwa ajili ya uponyaji wa anga la Tanga. Tamka neno la uponyaji kwa ajili ya ardhi ya Tanga. Tamka neno la uponyaji kwa ajili ya kanisa la Tanga. Tamka neno la uponyaji kwa ajili ya kanisa la Tanga. Tamka, usinyamaze. Mungu anasubiri useme. Mungu anasubiri useme. Baba, tunainua anga la Tanga, tunainua malango ya Tanga, tunainua mkoa mzima wa Tanga, tunainua wilaya zote ndani ya Tanga, tunainua Bwana miji yetu, vijiji, vitongoji ndani ya Tanga.
Baba, kumbuka rehema katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema Bwana. Tunavunja madhabahu zote zilizosimama za kimiungu, za kimashetani katika anga la mkoa huu wa Tanga, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunavunja kila madhabahu za kimapepo, za kimajini, za kiuchawi, za kishetani katika anga la Tanga. Baba wa mbinguni, tunakusimamisha wewe, ukaitawale Tanga, ukatawale anga la mkoa wa Tanga katika jina la Yesu. Mkoa mzima Bwana ukauokoe, wakakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma kwa ajili yao. Wakakujua wewe Bwana, ukafute majina mabaya ndani ya mkoa wa Tanga, ukafute habari mbaya ndani ya mkoa wa Tanga. Watu wa mkoa wa Tanga wakapate kuponyeka, watu wa mkoa wa Tanga wakazione fadhili zako, wakauone ukuu wako, wakauone uweza wako. Shikilia na sadaka yako wakati tunaendelea kuomba. Shika na sadaka yako ya dhabihu ya siku. Baba wa mbinguni, dhabihu ya siku tunaibandika na maombi haya Bwana, kwa habari ya mkoa wa Tanga. Tunapokuania mema, tunaambatanisha na dhabihu ya siku. Tunajua Bwana, hata ambao wamesimama kinyume na mapenzi yako mema kwa habari ya mkoa huu wa Tanga, walisimama na dhabihu mbalimbali ambazo walitoa. Na sisi dhabihu ya siku Bwana, tunahitaji ya kwamba ni maalumu kwa ajili ya maombi haya ambayo umetukumbusha kwa habari ya mkoa wa Tanga, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sadaka hii Bwana ikawe na maana juu ya habari za mkoa huu Bwana, juu ya jina la mkoa huu Bwana, juu ya madhabahu za mkoa huu Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunaiambatanisha sadaka hii ya dhabihu maalumu ya leo ambayo tunahitaji kwa habari za mkoa wa Tanga. Tunaiambatanisha na damu ya Yesu, tunaiambatanisha na damu ya Yesu, tunaiambatanisha na damu ya Yesu. Ikawe sadaka bora kwa kupitia damu ya Yesu, ikawe sadaka bora ya ukombozi kwa ajili ya anga la Tanga. Inene hiyo sadaka ya kwamba leo umetolea mkoa wako wa Tanga, umeutolea sadaka. Ambatanisha hiyo sadaka na damu ya Yesu. Ambie Mungu, nimetoa kwa habari ya mkoa huu ambao nipo ninaishi. Umeniweka kwenye mkoa Bwana, ninajua umeniweka kwa makusudi yaliyo mema. Ninatamia yale mema yako ya mimi kuwepo Tanga. Aidha umezaliwa Tanga au umejikuta umeishi Tanga, ombea hayo malango ya mkoa wa Tanga. Ni kwa faida yako na wewe ambaye ni mzaliwa wa Tanga, ni kwa faida yako na wewe ambaye kuna mahali ulitoka umekuja kuishi katika mkoa wa Tanga. Katika jina la Yesu, kukaa kwako ndani ya mkoa, ukaone neema ya Mungu ikitamalaki, ikitawala. Malango ya Tanga ya kufungukia vizuri wewe mfanya biashara, malango ya Tanga ya kufungukia vizuri wewe mfanya kazi, malango ya Tanga ya kufungukia vizuri wewe ulio katika masomo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunayaombea malango ya Tanga kwa njia ya dhabihu ya siku ya leo. Tunachanganya na damu ya Yesu, tunayaponya malango ya Tanga, tunaiponya Tanga, tunauponya mkoa wa Tanga, tunaponya na wilaya zake zote, tunaponya na kila eneo, tunaponya na kila pande katika mkoa wa Tanga. Tunaponya mashariki yake, tunaponya magharibi yake, tunaponya kaskazini yake, tunaponya kusini yake, katika jina la Yesu Kristo. Tanga ipate kumjua Yesu, Tanga ipate kumjua Yesu. Sema tunawanunua leo watu wa mkoa wa Tanga kwa sadaka hii. Tunachanganya na damu ya Yesu, tunamnunulia Mungu kabila zote zilizopo kwenye mkoa wa Tanga. Tunamnunulia Mungu watu wa kila lugha waliopo kwenye mkoa wa Tanga. Tunamnunulia Mungu, tunamnunulia Mungu. Warudi kwa Mungu wa mbinguni aliyowaumba, waujua ule msingi wa imani thabiti ya kumjua Mungu wa kweli na Yesu Kristo. Tunajua wakati wewe umeokoka, tunao ndugu zetu wa Tanga hii hawamjui Yesu wako. Leo kwa sadaka hiyo, sema kwa jina la Yesu, watu wa Tanga wakamjua Yesu wako, wakamjue Mungu wetu, wamjue Mungu wetu tunayemwabudu, tunayemwabudu, tunayemwabudu. Sadaka hiyo ikaangushe madhabahu za miungu, madhabahu za miungu kwenye mkoa wa Tanga. Wakati mwingine nikueleze upinzani unaokutana nao kwa habari ya maisha yako unavyoishi, upinzani unaokutana nao kwenye anga hili la Tanga ni kwa sababu ya waabudu miungu. Leo hii, leo hii, leo hii, haribu, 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 haribu kila kiwingu cheusi kilichokaa kwenye anga la Tanga, hata ukapelekea ugumu kutawala kwenye maisha ya watu, mazito kutawala, mabaya kuandama maisha yetu wateule. Hatutakaa kwenye tenga moja na vilima
vilivyochacha na vilivyooza, tukaitwa wote tumeoza. Safisha hili tendo linaloitwa Tanga, tusikae na vilivyooza na sisi tukaoza. Tuacha Mungu, tumeokoka, lakini tukiwa ndani ya tenda moja na wasiomjua Mungu tunaweza kunajisika. Tanga hiyo ya Yesu, tunaondoa unajisi wote kwenye anga la Tanga, tunaondoa unajisi wote kwenye mkoa wa Tanga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, kwa sadaka hii ambayo tunatoa leo hii, tunataka Bwana utuondolee kila unajisi unaotuchafua tunapokutumikia wewe na tunapokutegemea katika mkoa wa Tanga. Tupo kwenye mkoa mmoja Bwana, kati yetu sisi tunaoamini na wapo wasioamini, na Biblia inasema ya kwamba pana ambatano gani, pana mapatano gani, pana ushirika gani? Baba, tunatengeneza mioyo ya wasioamini ndani ya mkoa wetu. Mungu, ikujue wewe, ikujue wewe, ikujue wewe, ikujue wewe. Tanga hiyo ya Yesu, tanga hiyo ya Yesu, tanga hiyo ya Yesu. Damu ya Yesu imiminike kwa ajili ya Tanga yetu, imiminike kwa ajili ya Tanga yetu, kwa ajili ya miji yetu, ndani ya Tanga nzima, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, utawale Tanga, uishike katika mikono yako iliyo salama, uichunge Tanga Bwana, uwe mchungaji wa pekee na wa kweli katika Tanga yetu Bwana. Ikujue wewe, ikuelewe wewe, ikutake wewe, waonje waone, kama Biblia inavyosema onjeni muone ya kwamba Bwana yu mwema. Tanga ikujue wewe, Tanga ikujue wewe, na wakaonje wajue ya kwamba wewe ni mwema, wajue ya kwamba wewe ni mwema. Badilisha Bwana, badilisha Bwana mitazamo ya waabudu miungu na waabudu masanamu kwenye Tanga yetu, katika mkoa wetu. Badilisha Bwana ile mitazamo mibaya walio nayo wenzetu ya kutokukutumikia wewe, ya kutokukukiri, ya kutokukuamini. Badilisha Bwana, badilisha Bwana. Tunapoombea, wapo na ndugu zetu ambao wapo kwenye familia tulizotokea, wapo kwenye koo tulizotokea Bwana, ndani ya Tanga hii hawakujui wewe, hawakutumaini wewe. Wakati mwingine wanakufuru jina lako, wanatutaja hata sisi tuliokoka kwa majina mabaya. Baba wa mbinguni, badilisha mioyo yao, wote wakujue wewe, wote wakuheshimu wewe, katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa neema yako iliyokuna ya jana. Tunalimidi jina lako tukufu Mfalme. Tunasema asante Bwana kwa ajili ya uzuri ulionao. Umetukumbuka Bwana, umetujilia Bwana. Sasa hii tunapoachilia sadaka hizi zikaweke alama juu ya maombolezo haya makubwa kuhusiana na mkoa wa Tanga, zikaweke alama juu ya maombezi haya makubwa kuhusiana na mkoa wetu wa Tanga, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu ushukuriwe na Mungu utukuzwe.